kusema kweli naweza kuwa msaidizi wako mzuri sana. Na nimekuja pa Dar es Salaam kuwa mbunifu wa mitindo. Na nimetuma maombi sehemu mbalimbali. Wakala wako akanitafuta na ndio maana niko hapa. Unafahamu jarida lolote la mitindo? Hapana. You can't be serious. Na unajua kitu chochote kuhusu mitindo na ubunifu? Inategemea, kwa sababu mitindo sio swali nilokuuliza. Okay. Nafanya ubunifu mzuri sana na nimefanya ubunifu wa maharusi na maharusi wamenikubali na kanisa. Sina muda wa kupoteza. Asante.